cheza Tabora, ulikuwa na mabadiliko ya wachezaji tofauti na mechi tulocheza Kigoma. Siku zote tumesema jamani ratiba iko tight sana. Tunacheza mechi kila baada ya siku mbili. Kwa hiyo huwezi kutumia wachezaji wale wale, lazima uweze kubadilisha. Kwa hiyo nafikiri kukumuona Ngoma alikuwa yupo alijiunga na sisi Tabora na akaanza mazoezi na timu. Swala la kumuona kesho au kutomuona kesho ni swala la benchi la ufundi. Kwa hiyo kutakuwa kuna mabadiliko, kuna wengine vile vile watapewa nafasi kama ambavyo tulivyofanya kwenye mechi ya Tabora. Asante walimu. Kwa matumaini yenu kuelekea mbio za ubingwa wa ligi kuu. Ya, nafikiri ligi ilikuwa imepumzika kidogo na tulikuwa na gap kubwa sana ambayo ilikuwepo. Kikubwa sasa hivi ambacho tunapambania ni kuendelea kupunguza gap ambalo lipo kati yetu na watu ambao wametuzidi. Kwa hiyo kila mchezo ambao uko mbele yetu kwetu sisi tunachukulia kama ni finali kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na tunazidi kupunguza gap. Swali la mwisho kwa Mohamed Hussein, karibu sana. Asante, naitwa Al-Haj Zuberi na